Papi Kabamba Shishimi. Gadiel Maikumbaga. Anakwenda na sujudu katika uwanja ambao ulimlea. Leo hii anawaadhibu uwanja ambao ulionekana kana kwamba hauna madhara aina yoyote. Anaomba samahani, unakwenda wavuni, anainua mikono juu akiomba samahani. Lakini hiyo ni maelezo baada ya habari. Tayari Yanga anatangulia kwa goli la pili. Leo siku yake si nzuri.